naomba tu haki. Need justice. Ipiganie wenzangu, yangu isaisha. Yangu isakuwa. Juu hata tukienda hapo kotini. Mtu amewekwa hapo na anakuangalia vibaya, yani unaona akikushika. Ulimuona? Nilimuona, si aliitwa. Aliitwa. Bata kukuongelesha. Hakuniongeleza. Yani alikondolea tu macho tu. Kama ndoa imekuwa na stress, toka tu kabisa na mpitie kwa serikali. Hii ya kuchiondoa tu hivyo, si unaona mahali imenipeleka. Naona ningepitia kwa serikali, at least hata ningepata security. When we first brought you her story, Macklin Mukera was in pain after her husband chopped off 4 of her fingers and stabbed her several times, leaving her for the dead. But she did not die. And today we are here for an update on what Macklin Mukera is doing. You have transformed her life, and this is part of the things that you did to change her life. Come and see. Hi Macklin. Kama iko. Asante sana. Si uko na shop kubwa. Hebu niambie unauza nini hapa? Nauza mchele. Type zote za mchele. Nauza maharagwe, nauza mahindi. Okay. Na kuna mambo za urembo. Sai bado hapa nauza dengu, njugu. Alafu nikaona wanawake wanapenda mafuta. Nikaona acha tu niliweke hivyo. Kidogo kidogo hivyo. Nikaongezea vitu. Nikaongezea hivyo. Naona pia uko na nguo huko. Niko na manguo. Hii area soko iko mbali kidogo. Niliona niwawekee hivyo na inaendelea kupika. Biashara iko aje generally? Nasema kwa saa hii uchumi iko juu, but for me nasema iko excellent. Juu kama mahindi, unga imepanda, naletanga mahindi na wausia mahindi kg. So naweza leta gunia na niuze within 2 to 3 days imeisha. Gunia mzima? Na wapimia na kilo. Macklin, hata face yako imebadilika. Mungu nashukuru, nawashukuru kwanza Wakenya. Alinitumia watu. Mungu aliwatuma, Mungu alituma Wakenya. Wamenisaidia saa hii siri na smile tu. Na smile hata nisipokula hata sisikiangi njaa. Kanipata siku imeisha. Niliona mwisho umefika, kumbe ilikuwa mwanzo. Ilikuwa mwanzo. Kuna reason umeita shop yako God's Favor Shop. Kwa nini iko hivyo? Ni Mungu. Nakumbuka vile sasa story yangu ilikuwa ni kifo. Si Mungu akanipea favor, akanifanyia favor, akanipea theater chance. So naonanga favor ya Mungu everywhere. That's nice. Okay, tuketi pale ndio niambie update ya mahali hata watoto wako kila kitu. So tatujoin pale tuketi. Akaingiza mkono kwa jacket yenye alikuwa amevaa ya security, ni kubwa. Akatoa panga. Ni panga mpya. Mimi si kufikiria naweza nikata. Katoa hiyo panga. Akaniambia leo nakuua. Kitu nilimwambia usiniue. Sasa unaniua juu ya akili yangu. Akaniuliza na bado hujaacha kiburi. Akanishika tu. Akanishika hivi, anikata shingo. Si mimi nikaingiza hii mkono yangu nikaweka. Tena akanirudisha mara ya pili. Ako kwa mlango, amesimama kama mtu anaelekea nje na mimi niko ndani. Tena akanikata. Bado nikaweka hiyo mkono. Sisi vidole sikakatika. Tena akarudia, naona tena ananifanya hivi, bado nikarudisha mkono. Si ndiye akakata hii kidole ikakatika kabisa kabisa, ikaanguka, ikaruka. Alikata tu moja ndio ilibaki, zingine sikahang. So vile nilifungua mlango, bado alikuwa ananikatakata na hiyo panga nikitoka. Amenikatakata huko. So unaona? Amenikatakata. Hii mili yote huko amenikata. Mimi nilikuwa kwa nyumba, ilikuwa jioni. Mimi nikastukia tu, napigiwa simu. Watu wakiniambia nisirie, wakinipea roho, wananiambia watasimama na mimi. Wakaniambia kuna future, niamini na nichikubali. Kitu ilinifanya niamini, immediately watu walianza kunisupport. Mwingine akaniambia mimi nimelipia huyo mtoto mdogo school fees, mwingine nimelipia huyo mkubwa, wengine mpaka walikuwa wananiletea chakula. Nastukia tu mtu ananiuliza niko Mlolongo, nitafika aje? So nilikuwa na wa direct wanakuja. Ilinipea nikaona kumbe bado watu wananikubali. Mungu ataniacha, watu wamenipenda.
Nikaona walini support, watu Mungu alituma watu. Walikuja, watu walinitembelea. Walikuja mpaka kwa nyumba. Watu walitembelea wengine watoto mpaka shule. To ilikuwa holiday but ilikuwa napeana namba ya shule. Wakatembelea watoto. Wengine wakafika wakaona hali. Na wakani support financially. Walikuwa wananitumia pesa, M-Pesa. Nilipokea M-Pesa. Wow. Na sasa ukaamua uanzishe shop. So, vile walinitumia hiyo pesa, silikuwa sasa ni chakula yenye iko na kulipa rent. So mimi nikapiga mahesabu nikasema, niko na pesa, enyewe hii pesa nitaweza kula hivi na iya. Na ikiisha nitaenda wapi? Nikapiga mahesabu nikasema, wacha nifungue kabiashara. Kwanza nilianza na hii beauty ya mama mafuta. Nikaanza nayo, nikaona inaenda, lakini haiendi sana. Nikafikiria, hii beauty nikigawa kidogo niweke chakula. Mimi nilikuwa napenda chakula, biashara yangu ya kwanza vile ilikuwa ya chakula, ilikuwa inatembea. Nikasema wacha nilete hizo serious. Nikaenda, nikatembea kwa watu wenye wanauza serious. Nikawauliza, mlianza aje, ni nini na nini nahitaji, na nitaanza aje kiwango ya chini nikiendelea. Hawakukataa walinielezea na wakanipeleka mahali nachukua serious. So nilienda nikaanza na kidogo, kilo 10. Nikaleta mchere yote, nilileta hizo mahindi, maharagwe yote. Nilileta hiyo siku tu nilileta hizo, nilileta kilo 10. Haki hiyo siku tu, but kitu nilikuwa yani kitu hata saa hii yenye iko kwa roho ni kuamini Mungu na kumuomba, ni kuomba Mungu. Alafu na kumrudishia asante. So nilikuwa naambia Mungu asante kwa huu mbali na asante hata kwa kunipea hiyo akili ya kufunguka at least. Nisikue mtu wa kuongojea tena nisaidie. So nikafungua hiyo siku, nilileta hizo serious, nilienda tukaongea, tukapiga hiyo mahesabu, tukalipa, nikafanyiwa delivery, nikaletewa. Nilifungua immediately, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, mimi ni wako na umenikubali, asante, niletea wateja. Hiyo siku tu, hizo kilo 10 niliuza sote. Hiyo siku yenye nilifungua saa 5:30. By 6 nimeuza kitu ilipaki ni mchuru, lakini maharagwe, mchere iliisha. Si ndio ikabidi sasa niongezee sasa niwe naleta sasa kama ni mchere naleta 25 kgs yote hivyo. Kama ni mahindi nileta gunia. Nauza naendelea, nimemaliza mwezi. Nimemaliza mwezi. Na ina peak, so nataka hizi support siishe, nifungue fully ikuwe serious. Hiyo ndio inafanya better. Sasa ndio nasema kuna visire vitu sina. Sasa at least nitafute njia yenye nitaleta nifungue fully ikuwe chakula kabisa. Kuna wale wanakuja wananiuliza, uko na viazi? Najua watu wanapenda. Hapo tulete. Ama na uko na hizi kuna sire serious sina juu nyumba ni ndogo. Nyumba ni ndogo. So nang'ang'ana hii ingine ikiisha nifungue hiyo ikuwe serious kabisa. Yote sasa. Na mara ya mwisho tulikuona ulikuwa na mkono bado ulikuwa na shida. Unaweza tuelezea kama ulipata usaidizi kwa hospitali ama uliambiwa vipi vile ulienda hospitali? Nakumbuka tuliongea kana ulipelekwa hospitali. Kulikuwa na report gani kule? Saa hii hizi vidole hakuna, ni hii tu, haina kitu, haishiki hata kuoga. Mimi kuoga kwangu naoga na shida juu naweza pepa maji kwa bafu na nipepe na jug. Niende nichisukue na hii kusoto na zikuwa nimezoea ndio nichimwagie maji. So naomba at least maisha itakuwa cheap. Nikipata hii mkono nitifanyie kazi yangu. Mkono kuna wale walichitolea wakaniambia niende nipime ndio waniambie the cost. So nilienda Hotopox nikapimwa, wakaniambia mkono imepona na safarisho, but wakaniambia 1.8 m. The cost is the cost ilikuwa juu. So nilirudisha machibu nikawaambia iko hivi, walinitumia proposal nikawatumia kwa WhatsApp. Wakaniambia niongoje. Naendelea kuongoja. Na niko na matumaini.
Wakenya wataniacha mahali wamenitoa saa hii na smile sina machozi. Hakuna machozi leo, ni kufurahi. Sina machozi. Sasa mkono tu, kitu naomba Mungu ni support. Saa hii naweza pima. But sasa unaona hii kidole iko peke yake. Kupima kusika hata hivyo. Nipate hiyo support tu. Hapa tu nishike nipime. Ingine naachia Mungu. Hiyo ingine mimi nitafute njia ya kusika hizi vitu nipime, kushika, unaona support hata ya kupepa tu hivi nikipea mteja. Hii kitu haina support. Iko tu hivyo. Mimi saa hii kitu nataka ni hiyo support. Mungu anisaidie. Mungu awaguze bila amewagusa, Mungu amewatembea. Haki Mungu awabariki wa Kenya. Haki ifonte. Wacha nikwambie tuko family. Umenifanya nimesaidika na sitasahau. Tunaona sura yako imebadilika tu, unaona venye uko na urembo ingine na furaha inatoka kwa roho yako. Ni furaha. Watoto wangu saa hii wanaenda shule. Nilikuwa na imagine sasa hao watoto wataenda aje shule. Saa hii sifikiriangi school fees iko. Kitu naitiswa ni hizi vitu ndogo ndogo. Ati mambo ya school fees. Walimaliziwa. So ndio maana nilifungua biashara nikasema si Wakenya wamelipia watoto wangu huu mwaka. Next year tena nitasimama wapi? Nikipisa msaada na sitarudi kuwaambia. Si afadhali nifungue uponga tu hivi niseme wacha tu nipate yangu sasa. Nichikamilishe na kuliko wamenisaidia. Na kazi za nyumba kama kufua, kupika, kuoga. Kupika siwezi. Bado huwezi kupika. Siwezi wakisa kiberiti. Hata hiyo kuoga bado nasema sina hii mkono iwezi chota. But naoganga nachimwagia maji. Na niko proud, niko sawa. Halafu hii ya kupika sasa inabidi kama ni asubuhi niamshe huyo mtoto mkubwa nimwambie apike chai. Hiyo chai ndio nitakunywa lunch. Nimngojea tena jioni. Sasa kama ni vyombo nitawaambia osha jioni. Nilikuwa na shemeji yangu. Shemeji yangu alinisaidia. Unajua ni mtu alikuwa ameolewa, ndiye alikuwa ameanza ndoa. Sasa unajua mtu mgeni kwa ndoa amenisaidia. Nashukuru Mungu. Ilifika mahali akaniambia haki kwa saa hii wacha na mimi niende nifanye 1 2 3. Nilimpea ruhusa. Nikasema wacha nijipange maisha yangu. Already nimeanza maisha upya mpaka nijipange. So kama ni nguo nawekanga nafuliwanga na kibarua. Nasiweka wiki mzima. Ikifika Friday jioni nafuliwa. Na sasa kwa kimawazo, mawazo yalifunguka, kufikiria sana, kuogopa hata about maisha yako. Hata watoto wanaulizanga mali baba yao yuko. Watoto hata mtu akiongea akiwauliza kuna wale hawajui nastukia mtu anawauliza unaitwa nani? Watoto kama aka kadogo kanasema naitwa Choptini. Wanamuuliza na ya baba dadi hapana. Dadi alikata mama mkono. Unajua sasa hii mkono ni fani. Kitu haijawatoka haijawatoka. Wanafikirianga. Watoto wangu huwa wanafikiria but mimi huwa na advice nawaambianga Mungu kila kitu fanyikanga na mpango ya Mungu. Msijali. Juu wananiuliza mama sasa wewe utaishi hivyo tu vile uko hivi. Juu kama aka kadogo kananiambianga sometimes mama umesahau kufunika hiyo mkono watoto wasione. Watoto wanawaulizanga maswali. Mama yenu ako aje hivyo hana mkono? Sasa nyinyi mnakaa aje na mama yenu hana mkono? Unaona hiyo kitu inawahati but mimi huwa nawaambia siku moja hii mkono itakuja kufaliswa na mtu hata jua itakuwa complete. Mtu hata kuja kujua nawaambia tuombe Mungu. Siku itafika. Na Maclean ulikuwa kuniambia kati ya wale Wakenya walikutafuta kuna wengine walikuwa wakikuambia uongeleshe mabibi zao ama watu wenyewe ambao wanaishi nao kwa ndoa. Ilifikaje ukajikuta sasa pia unapea watu advice kwa mambo ya ndoa, kwa mambo ya biashara? Mimi mara ya kwanza saa hii niko 32 years. Hii miaka yote
hapo nyuma. Mimi hata kwa kanisa sikuwa nisimame. Na uko na kari. Kama ni kanisa nimeenda, nikuketi hapo nyuma, tuabudu, narudi. But sasa ilifika mahali, nikasema, mimi niko kwa hii uhai yenye niko nayo saa hii ni Mungu. Wacha niingie kwa kanisa. Nini niliingia, by the way hata vile nilisupportiwa na Wakenya, nilitoa 10%. Wow. Na hata saa hii pastor na appreciate juu ananiambianga unajua dada Maki wewe ni wa msaada kwa kanisa yetu. Kanisa ndio ilikuwa inaanza. So hiyo 10% ilisaidia wakanunua fiti. Wakasimenti chini. Iliwasaidia. Sasa hata niko proud juu wageni wakikuja hata kanisani. Pastor ananisimamisha ananiambia Sister Maki nikuje usalimie wageni. Obvious mimi hii mkono sitembeangi hivi huwa naifunga. Huwa naifunga juu unajua watu wanafikiria huyu ako aje. It will take time mtu kukusoea vile huko. Halafu mimi yenyewe nilichikubali but kuna ile uwestembea hivi sasa. Halafu unajua hii kuna maswali mingi. So hii mkono huwa nafunga hata nikiwa kanisani. But sasa nikiitwa kuja usalimie wageni, waeleze kidogo maisha yako. Sasa sinabidi unatoa. Nilikuwa naogopa mara ya kwanza but by now naitwanga kanisa. Si yenye naenda. Naendanga Potter's Family but inafika sinaenda Sunday. Nastukia simu hata Saturday kama kuna wakati Kawa West. Walinipigia simu ya 70 day. Wakaniambia Sister Maki tuko na wageni si ukuje ututembelee. Ilikuwa Saturday. Nilienda. Nikawaongeleza nikapata hiyo college. Nawaambia Mungu yuko na maisha ya kila mtu ni Mungu anapanga. That's nice. Kuna hope. Ukiwa na imani maisha itabadilika. Vile yangu naona ikibadilika. Imebadilika. Hata wewe mwenyewe unaonekana sasa hivi uko na furaha tu, umebadilika, maisha yako yako sawa. Na sasa baba ya watoto uliwahi wasiliana na yeye, uliwahi muona tena? Vile sasa hii story yangu ilifika media. Nilipata mawakili lawyers. Nilipata wamejitokeza. Si wachache, ni wengi. Mungu awabariki. So walikuja wakachukua hiyo kesi. So tumeenda huko wananipigianga simu wananiambia kesi leo kuna kesi tukienda. But sasa hearings. Nikienda sasa yeye anaitwa na complainant. So story complainant unajua ni polisi. Polisi ndio walimchukua kama sasa nikata wakampeleka ndani. Lakini alikataa. Hakunikata. So ameambiwa akubali kesi ianze, akasema wampe time. Sasa hapo mambo ya kesi mimi naomba tu haki. Need justice. Ipiganie wenzangu yangu isaisha. Yangu isakuwa. Juu hata tukienda hapo kotini. Mtu amewekwa hapo na anakuangalia vibaya, yani unaona akikushika. Nilimuona si aliitwa. Aliitwa Bata kukuongelesha. Hakuniongeleza. Yaani anikondolea tu macho tu. Lakini najua tu nitapata haki. Utapata haki Maki. Hizi yote hizi mambo yote yanafanyika hizi fanyika for nothing. Lazima kukue na haki na kwa sababu maisha yako imebadilika. Sasa unafanya kazi lakini na upungufu fulani, vidole zako hazipo. Hauwezi ishi hivi. Maka na imagine yake singekuwa hii mkono. Hii lakini nakubali. Ushajikubali. Okay. Na sasa una advice nini Kenyans wengine ambao pengine wangejikuta kwa situation kama hii na hawajui vile wataanza? Unajua wewe pia ulikuwa umeshatoka kwa ndoa kwa sababu ulifika mahali ukaona hii huwezi vumilia tena. So kwa ule mwanamke ako kwa ndoa na amekuwa akichapwa ama akifanywa mambo ambayo hafurahii, unaweza mwambia mambo gani? Unaweza muadvise aje? Kwa saa hii kitu nitawaadvise kutoka kama ndoa imekuwa na stress, toka tu kabisa na mpitie kwa serikali. Hii ya kuchiondoa tu hivyo, unaona mahali imenipeleka.
naona ningepitia kwa serikali at least hata ningepata security. So na advice kama ndoa ni mbaya na mtu umeona tu no future, Fadhali utoke. Toka na pitia kwa serikali. Security ni kitu ya maana. Hata mimi si ati niko na security. Huwa naogopanga sometimes. Naogopa. Sai mahali niko watu wa kwao hawajawahi fika. Lakini kuna wakati na imagine nyingi. Watu unajua kila mtu ako na uchungu ya mtoto wake. Halafu kulingana mimi nimekaa kwao 10 years. Niko na watoto wao. Hiyo familia. Haijanikubali juzi wangeshughulikia watoto ama wangeuliza watoto wako aje. Watu wamenyamaza. Wewe sijua wamepanga nini. Wewe sijua wamepanga nini. Ndio nasema security ni kitu ya maana. But usiogope. Naogopa. Hata nikwambie hii kesi ndio imeniweka tu hapa ukweli. Mimi vile kutaenda hivyo ndio nitakubali na naomba tu ni kesi imeniweka hapa nibadilishe makao at least yani. Juu hapa siamini kama niko sawa, naogopanga. Hauna peace. Sina peace. Okay. Na kwa advice yako kwa watoto wako ambao wameona ukipitia kwa hizi shida zote, siku moja watoto wako watakuja waone hizi video zenye tunafanyanga na wewe. Siku moja wataziona. Hebu waambie message yako uko na nini na kuwekanga nguvu, ni nini unaweza taka kuona ikibadilika katika maisha yao, unaweza taka kuwa watu aina gani? Sasa mimi tuseme kwangu mimi kwetu familia yetu ilikuwa chini. Ilikuwa ndoto yangu mimi nibadilishe maisha, nisilee watoto wangu vile tu. Sisi tulilelewa maisha ya unaenda kufanya mtihani, hakuna school fees. Kiatu mimi nikifanya class 8. Hiyo ndio nilibaiwa kiatu na si kiatu ya shule. Hiyo tu nilifanya mtihani hivyo. Nimesoma na shida. So hata vile nilikuwa hivyo nilikuwa na support wasasi, chuo walikuwa chini. Alafu na watoto wangu wasome, wasipitie hiyo maisha. But I thank God. Juu kama niko sure. Hii duka si yangu. Lala nimeita. God's favor. Najua Mungu apeangi mtu kidogo. Niko na hiyo imani atanipea. Ikuwe duka kubwa. Mimi bado nitasaidia wasasi wangu. Na niko na hiyo imani uking'ang'ana ukisaidia na hao watoto wangu watasoma na waambianga mnaona vile nang'ang'ania wasasi wangu msikuje kuniacha msome mkuje kunisaidia alafu Wakenya wamenisaidia. I pray God watoto wangu wakuwe msaada in future and niko na hiyo imani watoto wangu watasaidia na waombea. Mungu awape. Saizi kusoma ndio watie bidii. Na wao wakuje kusaidia wenye wanapitia senye nilipitia ama vile wamesaidiwa wakuje kusaidia. Kweli isiishie hapo. Sawa. Kuna kitu unasikia kama tumefungia ungetaka kusema? Maybe hata message moja ya mwisho kwa Wakenya unaweza waambia aje? Kwa hizi vitu zote zenye wamekufanyia, walikuletea shopping, food, umekusaidia, umejifungulia shop yako. Hebu waambie message kwa hii kamera yako. First, na warudishia shukrani. Ingine na waombea baraka. Mahali wametoa Mungu awalechese. Kabisa maradufu. Mara mingi. Hatutasema ati mara mbili, mara tatu. Mungu awarudishie mara mingi na wape hiyo roho. Amen. Na waniombe. Nipate chenye nalilia sana ni support. Ni support ya mkono. Muniombe. I know and I have that faith. Bado Mungu anatuma watu. Hiyo mkono niko na imani nitapata. Itakuwa furaha yangu. Bado tutarudi. Of course tutarudi. Niko na hiyo imani mtarudi. Mtarudi. Naomba Mungu anisaidie. Kurudi nyuma nayo siwezi. Niko na hiyo roho. Naendelea mbele. But hii support mkono. Unajua haina balance. At least nikiwekwa tu hivi hata kama inisaidie support tu. Hata kama haita function but hiyo support. At least usistruggle sana kwa struggle sana hata kufaa nguo unaona haina balance. Aki Mungu anitumie Wakenya and I have that faith. Amen. I know. Mahali mmentoa Mungu ni apenasa. Hapa mahali naishi kwa hii street wakaaji ni wengi. Na sana wanaulizia chipo, viazi.
So ningepata msaada tu hivi ya kununua hiyo mashini ya kupika chipo. Nitafurahi. Kwanza nitafurahi sana. Niwapikie chipo hapa. So naona vile imeteremka hapa watu wanaishi wengi ni ya kupita. So hizo viazi wanaulizanga sana. Na wewe unaona ni biashara ingekuwa hapa? Nimeona itapiki, itanisaidia kabisa. Nakwambia hii ya beauty nataka itoke juu itembei kama chakula. Kama food. So nikipata hiyo machine nitafurahi sana. Umeangalia kwa duka ukaona ina cost pesa ngapi? Unaweza kukijua? Sasa unajua inategemea. Tao sijaenda. Huku unajua ni expensive, inatoka 10k. Sijaenda taoni ndio niulizie. Okay. So around there 10,000. Okay, sawa. Hiyo ndio nafikiria niwekee watu hapa. Wakule lunch. Mpaka hapa sometimes mtu anasema ningepata chipo ningekula nini. Sasa hizo saa. Naona watu ni mapachoras wengi wao. Tunashukuru sana Maclean. Mimi kwanza furaha yangu ni kuona vile uko na furaha nyingi. Maisha yako yamebadilika, hata sura yako tu imebadilika, unakaa tu mrembo. So hiyo ndio furaha yangu. Hii ndio reason inanipatianga nguvu ya kuendelea kupatia Kenyans stories zenye watu wanapitia. Nikiona kwamba mali tumekutoa, saizi vile uko, maisha ni tofauti kabisa. Hizi ndizo vitu zinatupatianga nguvu ya kuendelea. Thank you so much. First of all, to thank you Kenyans for standing with Maclean Mokera and helping her change her life for the better. Her children are now going to school without any worry of dropping out of school because of school fees. So we thank you so much for staying with us till the end of the show. I have been your host, Yvonne Kawera. And until next time, keep it. Unajua ingekuwa ngumu kuchukua simu, labda nitapigia watu nikiwaambia asante. But kuna wale sita make kuwalichi. So nashukuru kwa jumla all Kenyans wenye wako ngambo. Wenye mpaka kwetu Kisii. Kuna ule mwenye walikuwa ananiambia kutoka kwa kijiji yetu, haki niko na nia kwa simu, mama nunua maziwa. Nashukuru wa Kenya, asa family, Kenyan family. Mimi awachaniacha. Mungu awabariki wote. All parts of Kenya. Mpaka wale walinipea advice. Kuna mapastors tuliomba nao. Kwa simu tu. Kwa simu. Ananipigia simu ananiambia dada Maclean tuombe. Pastors msichoke. Maombi nahitaji bado. Nawashukuru sana. Alafu familia ya tuko muendelee. Kabisa. Mungu awatie nguvu. Mnapenda kazi yenu. Unajua kazi ukitaka iendelee mpaka. Si unaona mmenifollow. Tunakufuata, tutakutafuta tu hata tena. Na bado I have that faith. Mtakuja. Amen.